sielewi na ningetaka rais wa Kenya ajue na asikie. I have never seen and we have never had a more reckless, a more restless state house controller than the one we have in state house today. Hatujapata mtu kama huyu. Usalama tumeilinda, tumeipigia debe na hatutakubali kama viongozi waliochaguliwa kato kuja kuharibu usalama Kajiado. For those leaders who did not succeed in last election, mukubali kwamba wale viongozi sasa wako ni viongozi kamili. Tuliketi na rais na waziri kama viongozi wa Kajiado na tukasema barabara ile ya Taveta, Lasit, Jukini, hiyo barabara itaundwa Parashina akiwa mbunge. Kato apende asipende. Na akaanza kuambia waziri hiyo barabara jene mwezi wa tatu kwa sababu huyo kijana atapata kula ama atachaguliwa na watu. Mimi nilipoa kiti na watu wangu ni watetee bungeni na niwasaidie kuwatafutia mali yao. Tena anagonganisha ndugu kwa ndugu, dada kwa dada, group lunch kwa group lunch, umeanza kulete furugu na chuki na kutafuta jinsi ya kumwaga damu na hatuko tayari. Na mara nyingi rais wewe unatuambia kwa nini Wamasai wanipatie kura kwa wote kwa pamoja. Tutakupatia aje kura, hawa watu watakupatia aje kura kama mtu mmoja na furuga siasa ya county kupitia kwa jina ya ofisi yako. Mheshimiwa Rais, akwambia huyo mtu tunataka sasa umuone. Tulikuomba umuone tukua kule. Na nakuomba mbele wa Masai wetu na wakazi wa Kajiado South, onya mtu wako. Uvumilivu yetu inaenda kufika mwisho na tutachukua nafasi yetu kama viongozi wa Kajiado waliochaguliwa na wananchi kupanga Kajiado. Allah. Hadirani yetu na mai mai. Tunaomba pasta wetu Jeremia Kitisha aweze kutufungulia mkutano huu kwa maombi. Mkutano yetu ni ya 1 hour and a half. Tuwe tumemaliza kila kitu. Afisi wetu na gendo chini. Kiyo nige umole kwa runganda kwa rinyuma ena hema wala liko endo kukuri na siyadi na hema orga na alo. Orga na alo. Jadi kuweka mkutano in order. Ndiyo gari sisi lisonge nyuma kidogo tu karibu na hiyo hema. Ndiyo kila mtu aweze kuona. Ndiyo gari sisi lisonge karibu na hiyo hema. Joel. Mwezi shana hali yeni. Naomba wapi furaha ya gavana wetu, wapi furaha ya gavana wetu. Na serikali yuko. Na wale wengine ni hewa. Niki ya kumwa na lai yu hono. Niki ya unye eli enki bukura na sarki. Kume lengi bukura na sarki. Amo na wena sheno. Amba msimame. Wole ni kuna riyano mbrigani. Na ni jara aro hiki. Nejo, kani ndio hiki kituwa duwaki certificate. Tuli yoki raba ya matenge leha ni miara. Ni yolo na aru, ya hako na akiru ruwa kinkishu. Mikuna, mikuna. Kakajo kintaki memba. Ayo unepo nuruko miti, niende weji bokin. Ajo rabia nga seri memba ya ifulia, mejuru lage, ya hake. Irazua. Wale mwalilo hika. Nera nafasi na reke yoko la yoko ntienye wibu na ipangasi. Nerudongo kwe shirita rogo kwe lenye. Ino beti holo nga nile mishirita. Kiti gira roshitu kwa shorone ipe emiki nroshe lorika. Kage rende rogo lorika kubati shute yoko no nafasi. Ni yolo la jenjo ki yoko mbubu sinya tiankai. Endroshe mbubu na itori gintayo kuli njili tege lutwa. Kikoyi. Nigiroro, tenebu kato likikwete yoke, nikita yu process, nikita yinye kato, melodi.
iyolola ajo ki nje wu ara se lo gini jo ma das ani ready itagorote ayuna jo gina enchi uta anyaza ara yuni kitengeni ntaya ajo emi kumbongesa na committee nyo leg dia ore na group ranche nyorke ready otumoki ninje ene jorgulie track ko benye kage ti ndogiri nikisho lakino amara re ne goyo molene je basi na moja tati wa akisho lakino na kesi ya aggressive ana emisho lakino no kaina ligi ndaya joki niki ara runga na tomon o ada sa application pe akunje le cooperative ni input na form ene ana user card if you don't know the dvdp anasiai embutane na imi arara eme register de kiro lemeto ishori ndra yango ana eme register register si rai seri konu ndwa ningiroro nejo kini nyayo biblia na gaita shango ndrai na ke inoto imani ya mnaile kiri baka ilorika eme sem nemigi yo noro olomoni stranger olungani lemo ore ninchi roji ko ne devinja ko loto moliga na ore visho riyo ki lori ka namati na nu loto monuto anjo ki ruto ashe amore parandai ole garioki parandai ole garioki Senjuka ole muyongo Shabala media media ragana Lemayan Martine DJ wa kwa viongozi wetu wanapokea mama wetu Gerish basi amaba Aisha Miro amata yewero aro idone kindaruna arkasi hapa itogro ndai endoroni kwa wana wetu dokoya tafadhali this is yeso kidogo lema thelanga rasuba sawa wewe rani original certificate yenye ni confirm certificate registration certificate nimeambiwa niseme kwa Kiswahili inasema kwamba April 2024 declared Mbirikani cooperative a dispute over Mbirikani cooperative and thereafter a court case or a court order Nerindo. Ni leta picha.